Karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka One TV, moja kwa moja kutoka DRC nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Palipoungua pini shoka ikabaki, palipoungua shoka mpini ukabaki. Hiyo ndio walikuwa wanasema kipindi fulani hivi wakati wa songa mbele. So ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali sana kitu muhimu kwako ni kuweza kulike na kusubscribe, pia na kushare Baraka One TV. Unapofanya hivyo unakuwa unatupa nguvu za kutosha. Na pia tupo katika mtandao wa Facebook na TikTok, unaandika tu Baraka One TV na utaiona pale Facebook pamoja na TikTok. Huko ndo ambako tunakuwa tuko tunaendelea. Sasa taarifa ambayo tunataka kuzungumzia leo ni kuhusiana na Katoliki. Kanisa la Katoliki sasa hivi linapamba moto. Hakuna cha huku kwenda huku, hakuna kumsikiliza huyu. Kila mtu anafanya kile ambacho yeye mwenyewe kwake anaona ni kizuri kufanya. So baada ya Papa wa Katoliki kusema kwamba inafikia wakati makasisi wa kanisa hilo kuanza kuwafungisha ndoa watu wa jinsia moja, viongozi wa makanisa ya Kikatoliki Afrika ambayo inaongozwa na Kardinali Fridolin Ambongo wamepinga marufuku hiyo. Kile tunakusema bwana Papa, sisi hayo mambo hatuyawezi. Hatuyawezi ndio taarifa ambayo tutazungumza siku ya leo. Lakini kabla ya kwanza ya kugusia taarifa hizo, ni kwamba niweze kukupa hii kitu moja. Baraka One TV sasa hivi tumeweza kulaunch channel yetu ambayo iko WhatsApp. Katika channel hii unaenda tu una follow. Utafollow hii channel kupitia link ambayo nitakuwa nazituma katika magroup mbalimbali, na unapofollow unakuwa unapata taarifa zetu kupitia WhatsApp. Na pia kitu kingine ambacho kiko ni kwamba Baraka One TV sasa hivi tupo na group mbili za WhatsApp. Group moja ni group ambayo ni worldwide supporters wa B1 TV, na group nyingine ni Baraka One TV info. Hapo unapata informations za kutosha kutoka B1 TV, na hii ya supporters ni wale ambao wanakubali masharti na masharti ya Baraka One TV na kujiunga na grupu hili kwa ajili ya kuweza kuendeleza maendeleo ya Baraka One TV. Asante sana na karibu, tuendelee wote kwa pamoja kwenye taarifa hizi za Katoliki. Kanisa Katoliki sasa linaingia kwenye machafuzi, linaingia kwenye machafuko, linaingia kwenye mgogoro wa ndani kwa ndani. Ni kwamba Papa Francis, Papa wa Roma huyu, baada ya kuona kwamba inafikia ni wakati sasa watu wa jinsia moja, mashoga, madada poa, waweze kuoana, mwanaume na mwanaume anaoa mwanaume mwenzake, sasa kuliko kujifanya ya maficho maficho, ni bora Kanisa Katoliki lianze kuwafungisha ndoa hadharani. Mwisho wa dunia, ndio hiyo nasema kwamba siku za mwisho za dunia watu wataona maajabu. Ndio haya maajabu ambayo yanaanza kuonekana sasa. Mwanaume na mwanaume kuoana inakuwa ni halali. Licha kwamba katiba zetu za Afrika sisi hazijaruhusu, lakini za wazungu zinaruhusu. Na ndio maana Kanisa Katoliki wao wameanza kuambia makasisi wao kokote duniani kwamba ifiki wakati sasa kuanza kuwafungisha ndoa hao watu. Na Fridolin Ambongo kardinali huyu wa kasisi huyu wa Kanisa la Katoliki jijini Kinshasa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na pia akiwa ni kiongozi wa makanisa ya Kikatoliki barani Afrika, kuna ujumbe ambao ameweza kutoa, na ulikuwa ni ujumbe wa pamoja, na wamekataa katu katu kwamba sisi hatutaungana na Papa wa Roma. Hayo mambo ni mambo yenu kule, sisi huku kwetu Afrika hayo mambo sisi hatuna. Sasa wanaingia kwenye machafuko, wanaingia kwenye mgogoro na Papa wa Roma, wanaingia kwenye vita baridi ndani ya Kanisa la Katoliki. Sasa hili, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji wa Baraka One TV, hili swala unalichukuliaje? Hili swala unalichukuliaje na unaona kwamba lina ugumu gani? Nikusomee kwanza hii hapa. Wanasema les évêques d'Afrique réitèrent leur communion au pape François qui a validé la publication de ces messages, reconnaissant que la doctrine de l'Église sur le mariage
et la famille restent inchangés. Dans Fiducia, ses placards, il juge cependant que les rites et prières qui pourraient brûler la définition du mariage sont considérés comme inacceptables. Si comme histoire hapa unaielewa. Tunaendelea kusoma kwamba les rejets de l'homosexualité en Afrique. Si le clergé africain est encouragé à offrir un soin pastoral accueillant et à traiter les personnes homosexuelles avec respect et dignité, les évêques écrivent que leurs unions sont contraires à la volonté de Dieu et ne doivent être approuvées en aucune circonstance. Dans un argumentaire fourni, il s'appuie sur les catéchismes de l'Église catholique qui qualifie les actes homosexuels comme intrinsèquement désordonnés ou encore sur la Bible, où l'homosexualité est considérée comme une abomination. Sous la plume du cardinal Ambongo, il se réfère aussi au contexte culturel en Afrique, où les unions des personnes de même sexe sont considérées comme contradictoires aux normes culturelles et intrinsèquement mauvaises, alors que des évêques africains, pour rejeter les textes, s'étaient prévalus des lois civiles de leur pays interdisant l'homosexualité. Ce fut le cas pour la Zambie. La synthèse africaine ne reprend pas cet argument législatif. Ni kwamba moto unazidi kupamba ndani ya kanisa la Katoliki. Hapa kwa wale ambao watakuwa wamenielewa tofauti ni kwamba ni chukule tu kifupi. Makasisi wa Afrika wamekataa kwamba wao hawawezi kukubaliana na bwana Papa wa Roma kwamba watu wa jinsia moja wafungishwe ndoa. Kwa sababu Papa alisema kwamba ifikiwa tu kwamba hawa watu na wao pia ni watu na wapo ndani ya familia. Na kama wapo ndani ya familia, familia haiwezi kuwatenga kwa sababu ni watu wa familia. Kwa hiyo tuwape uhuru wa kuishi vile ambavyo wao wanaweza kuishi na tusikane mbali. Sasa kulingana na Cardinal Ambongo, wao wakamjibu Papa wakasema kwamba watu kama hawa ndani ya tamaduni zetu za Afrika wanaonekana ni kama watu wenye wako hovyo, watu wenye kuchanganyikiwa, watu wenye kuchanganya mambo. Kwa hiyo sisi kama Waafrika, na pili ili swala linaenda kinyume na text na text kinyume na maandiko, kinyume na ta, na katiba zetu za nchi za Afrika na sheria zetu za nchi ya Afrika ambazo zinakataza ushoga. Kwa maana hiyo ni sawasawa na kesi ya Zambia ambako unakuta vitu kama hivi havindani kabisa. Sasa sisi kama Waafrika hatuwezi kuruhusu haya mambo kwetu yafanyike. Kwa hiyo ndio vita ambayo sasa hivi iko ndani ya kanisa Katoliki. Kwamba kiongozi mkuu anasema watu waanze kufungisha ndoa, viongozi wa Afrika wanasema sisi kwetu Afrika haya mambo hatukubaliani na wewe bwana. Kwa hiyo wewe kama utafanya hivyo, fanyeni huko kwenu Ulaya, sisi kwetu Afrika haya mambo tuna yakataa. Kwa ufupi tu ni kwamba Cardinal Ambongo, archevêque wa Kinshasa na ambaye ni president wa SEAM, grupe ya évêques ya Afrika, aliweza kukonklire hivyo ikiwa ni jeudi janvier 2024. Ilikuwa tarehe 11 mwezi wa kwanza 2024 na kupinga katukatu kwamba haya mambo Afrika hayawezi kufanyika. Alisema kwamba que les bénédictions des couples homosexuels proposées par les documents fiducia si plancas ne pourront pas se faire en Afrique. Ile document ambayo Papa aliweza kusaini ile inaitwa fiducia si plancas. Haiwezi kuwa hapa Afrika. Ina maana kwamba Waafrika hawawezi kuikubali ile kitu. Ndio hali ambayo iko inaendelea sasa hivi ndani ya kanisa la Katolika. Na kitu kingine kwamba wakagusia wakasema kwa pamoja
Nous, évêques africains, ne considérons pas comme approprié pour l'Afrique de bénir les unions homosexuelles ou les couples de même sexe. Ce jeudi 11 janvier 2024, le cardinal Fridolin Ambongo, archevêque de Kinshasa, a confirmé l'opposition des évêques d'Afrique à la décision du pape François. Sa déclaration s'y synthétise les prises de position de toutes les conférences épiscopales africaines. A reçu l'accord du pape François et du cardinal Fernandez, préfet du dicastère pour la doctrine de la foi, DDF. Ndo mambo ambayo ya kuendelea katika kanisa la Katolika hapo. Tuishie kwanza hapa kwa siku ya leo kuhusiana na masuala ya Wakatolika. Mengine tutakuja kuyazungumza baadaye kuona nini ambacho kio kuendelea, na pia tujue ni ujumbe gani ambao Papa wa Roma mwenyewe sasa ameweza kuwajibu, ama Papa wa Roma atachukua maamuzi gani kwa viumbe wake hawa ambao wanapinga maamuzi yake, ambao wanakataa kuungana na yeye katika masuala yake. Hii ni Baraka One TV. Usikose kushare na kusubscribe B1 TV ili uwe kwanza kupata taarifa zetu na kuwasambazia wengine pia. Mimi ni Rajab Kiza Kabonga.